Naenda nifike hadi kwa hiyo hapo hapo kwa entrance. Entrance. Atakubali. No, entrance najua maliko. Kuna niko na mgonja ndani, sio najua naweza kufikia hadi ndani. Hawezi kutikia. Ataikitikia. Unje ingia huko ndani. Sasa ingia. Atakubali. Tuingilie hapa. Pale hivyo? Angalia mali place ya outpatient hivyo. Kuna lab. Kuna hapa. Tengo kule mwisho. I'm not even sure about it. Kani? Outpatient kwa sasa gani? Sasa iko hapa outpatient kwenda huko side nyingine. Take a picture. Yeah.